katika sehemu hii. Ase, kapitisha kitu yo. Ujamaa fai. He. Uso kwa uso na binti. Ye baba. Wewe. Binti anapita kaa kimbunga namna hiyo. Akatua hapo. Sasa. Wewe. Mfalme anazidi kusepa watu wanakula msinambe namna hiyo. Baba na baba. Kapitisha yo cheke anavozuia. Mtu sio mchezo. Yaani mfalme sio kitoto pia. Tupa hiyo namna hiyo.